Hapo kwa maziwa, tayari tumeagiza milk coolers. Nilikuja mahali fulani hapa na nililetwa na waziri Soipan. Mambo ya milk coolers. Sasa tuko na milk coolers ingine 30 ya Narok County. Mimi nataka mujipange kwa sababu tunataka tuwazaidie kukusanya maziwa. Ili tuweze kutumia maziwa kuongeza mapato yenu. Na bei yake tunaanza kuipangia kama serikali. Hakuna vile bei ya maji inaweza kuzidi bei ya maziwa. Hata kwa dawa jameni. Hata kwa uganga. Bei ya maziwa inaweza kuwa bei chini kuliko bei ya maji. Hapana, hapana. Hapana. Hapo iko kalaba. Hapo iko makosa. Ama namna gani? Si hapo iko kizungumkuti. Ati bei ya maji, kwani hii maji inafanywa nini? Maji haipelekwi malisho, hainunuliwi dawa, haipelekwi kwa deep, haikamuliwi, haifanyiwi chochote. Alafu inakuwaje bei gali kuliko maziwa? Hapana. Hii bei ya maziwa lazima tuzungumuze.